worship be released from your lips tonight. Come on, raise it now. Oh, that's good, y'all. Raise it. In a motion. Ujaza moyo wako zaidi ya jeka za Yesu. Nini ambacho huwezi kukiacha? Nini ambacho huwezi kukiacha? Na kita kusaidia. Think about it. Check your life. Nizikano na unaifu, na unambi na muzika kwa mpesa. Kani mwiki kutu na Yesu. You must be strong.